Naam, vile vile serikali imetenga shilingi bilioni 14.3 katika bajeti ya mwaka huu ili kununua chanjo ya COVID-19 na kuisambaza kote nchini. Waziri wa Hazina ya Kitaifa Ukuriatani amesema kwamba pesa hizo zitaongezwa kwenye hazina ya sasa ya shilingi bilioni 6 ya kukabiliana na corona. Yatani amesema kwamba serikali inalenga kuhakikisha kwamba watu zaidi wanapata chanjo na kuepuka maafa zaidi ya corona ambayo kufikia sasa ni zaidi ya vifo 3,000. Mpango wa kutoa chanjo dhidi ya corona ulianza rasmi mwezi Machi humu nchini. In order to facilitate further rollout of vaccines to create herd immunity, we propose to allocate Kenya shilling 14.3 billion in the financial 2021-22. This is in addition to Kenya shilling 7.6 billion appropriated in the current budget. Mr. Speaker, to enhance access to affordable medical and equipment for management of COVID-19 and chronic diseases, I will later in this statement be proposing tax relief measures on the various pharmaceutical products and medical equipment.